Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu katika update za PMTV. Tupo hapa tena kwa ajili ya kuzungumza mengi hasa ya kimataifa. Tumekuwa na mfululizo wa ku-update kuhusiana na hali za siasa za kimataifa hasa kule nchini Marekani, ambapo rais wa taifa hilo Donald Trump amekuwa katika mikakati ya mara kwa mara ya kuhakikisha taifa lake linakuwa katika hali salama zaidi, lakini pia kulitegemeza zaidi katika uchumi na kukuza zaidi uchumi wa taifa hilo. Tuliwahi kusogezea hapa kuhusiana na uzinduzi wa ile gold card, lakini pia tumezungumza mengi yakiwemo ya baada ya mauaji ya askari wale kushambuliwa risasi, walinzi wa pale Ikulu akatoa taarifa ya kuweka vizuizi zaidi. Sasa taarifa nyingine ni kwamba Marekani imeendelea kuongeza ama kuweka zuio la baadhi ya mataifa duniani hasa kutoka Afrika kuingia nchini humo. Hadi sasa karibu mataifa 40 yamekumbwa na zuio hilo ikiwemo Tanzania. Sasa Disemba 16, 2025, Rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kuongeza marufuku ya kusafiri kwa kuzuia raia kutoka nchi 7 za kuingia nchini humo. Mataifa ya Burkina Faso, Mali, Niger, Sierra Leone, Sudan Kusini na Laos yamekumbwa na uamuzi huo. Pia Nigeria, Ivory Coast, Senegal pamoja na mataifa mengine ya Afrika na huko Caribbean kama Angola, Benin, Gambia, Malawi, Mauritania, Tanzania, Zambia na Zimbabwe nazo zimo katika orodha hiyo kwa madai ya kwamba ni kuimarisha usalama wa taifa lake. Donald Trump ameongeza masharti ya safari za kawaida kwa raia kutoka mataifa ya magharibi, hatua ambayo inatazamwa na wengi kama kujitenga kwa Marekani. Sasa Donald Trump, mashinikizo hayo yote ambayo anaweka zaidi akisema ni usalama. Je, mataifa ya Afrika ambayo yana uhusiano mzuri na Marekani lakini pia yamekuwa yakishirikiana katika miradi mbalimbali, wadau wa diplomasia wanahoji kwa nini iwe rahisi kwa watu wa mataifa ya nje kuingia katika nchi za Kiafrika, lakini mataifa ya nje hasa ya magharibi huko Amerika kama Marekani wanaongeza vizuizi zaidi? Tuliona waliweka paka bondi, lakini sasa vizuizi vimekuwa vingi na huenda ikawa ngumu kwa raia wa nchi hizi za Kiafrika zaidi ya 40 kuingia Marekani, na vizuizi vitaongezwa zaidi kadri kunavyokucha. Inatafsiri nini hii katika uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi za Afrika na taifa la Marekani? Shiriki nasi kwenye maoni hapo.